Miaka 5 sasa imekatika, sioni tumaini maishani mwangu, toka 1516. Na wana leo naimba kwa uchungu, ina maana kweli umesahau kila kitu baby tulichokifanya, mpaka bwana Haji kapanda dau, sababu ya kuzidisha ukagawanya, wahenga wali. Oa ingia, mlango poa, ingia. Mlamu. Vipi hapo? Kama kawaida? Fresh. Karibu bwana. Nashukuru. Karibu sana mlamu, karibu. Vipi lakini mama? Fresh bwana. Leta habari. Nimekaa hapo mlangoni nasikia mikelele kibao, naimba nyimbo. Vipi ile mama? Bwana, hii nyimbo mlamu, hii nyimbo nakumbuka kipindi hicho wakati nashona. Kwa sababu mimi nilikuwa gafundi cheleani. Kwa hiyo pale Stenda Kongoyo kwa nyuma, kuna sehemu nilikuwa nashona pale. Sasa nilipokuwa nashona pale, kulikuwa na demo mmoja alikuwa anaitwa Jasmine. Ndio alikuwa anakaa maeneo yale yani. Jasmine. Kongoyo pale. Kongoyo kwa nyuma. Kuna demo anaitwa Jasmine ndio alikuwa anakaa maeneo yale. Kulikuwa ni mbona na nyimbo za huzuni nyingi. Jasmine bwana, huyu mimi alikuwa mtu wangu. Alikuwa mtu wangu mpaka nakumbuka nafika sekondari, akawa anasoma shule moja inaitwa Kiromo sekondari. Uwezi amini basi mlamu, nilichoma sana kumba safari za kwenda mpaka kule madi tu nipate nafasi ya kuonana naye. Nilichoma sana kwenda kumfuata kule Kiromo. Kwenda kuonana naye. Sio kumfuata, kwenda kuonana naye. Unaona bwana. Kwa ndo maana ikafikia hatua mpaka nikamwandikia hii nyimbo. Kama unavyoona. Kweli haya. Ilivyokuwa mpaka ulipokuwa unamfuata kwenda kuonana naye. Mwanzoni, kwa sababu mapenzi yangu mimi na yeye alianzia kiutoto pia vile vile, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa bado hajakuwa mkubwa, mimi mwenyewe nilikuwa bado sio mkubwa. Nilikuwa nimemaliza tu shule ya msingi, nikawa najifunza kushona. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa kashamaliza shule ya msingi, alikuwa anajiandaa kwenda sekondari. Mpaka mwisho wa siku akaanza, mwanzoni kabisa alikuwa anasoma shule ya sekondari hapa Bagamoyo. Lakini akaja akahamishiwa shule ya mbali. Ndo matatizo katika uhusiano yakaanziaga hapo yani. Unaona bwana. Kwa sababu nakumbuka umbali kati yangu mimi na yeye ndo ukazaa penzi la kwake, na kuna jamaa alikuwa anaitwa Haji. Ilikuwa tatizo sana kwa sababu huko ambapo walikuwa wahamishiwa ile shule ya Kiromo. Sijajua ile Haji alikutana naye wapi. Sijajua. Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea baadaye, akaja kunikana kwamba anijui kisa yupo na Haji. Ulimpigia simu au ulimfuata? Nilikutana naye baada ya kumaliza sekondari, yule akawa yupo mtaani. Nikaja nikakutana naye, katika kuongea naye na akaniambia mimi sasa hivi nipo katika uhusiano na mtu mwingine. Kwa ina maana wewe tena basi. Kwa upande wangu mimi ikawa basi. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao niliwakubali sana mlamu. Niliwakubali kwa sababu alikuwa na vigezo vyote vitatu vya mwanamke mzuri. Kwanza alikuwa anaongea vizuri. Pia alikuwa na rangi nzuri, lakini pia alikuwa katika utembeaji, alikuwa anatembea vizuri. Unaona bwana. Yaani alikuwa na vigezo vyote vya mwanamke mzuri. Lakini kama ujuavyo, kile kitu ambacho Mungu anakupangia ndio kinachofanyaje? Kinachotokea. Sahihi. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa Jasmine pia ilikuwa hivyo kwamba wakati mimi namhitaji sana yeye, nikawa natengeneza mazingira ya kuwa na yeye, kumbe alikuwa anatengeneza mazingira ya kuwa na mtu mwingine zaidi. Kwa hiyo ndo tofauti ulipoanzia kujia hapo. Unaona bwana. Kwa ndo ipo hivyo mlamu wangu. Kwanza pole mwanangu. Ndio hivyo changamoto, na pia changamoto hizi za kawaida. Ndio. Kama kitu kipangiwa, ndio basi kinakuwa. Ndio. Pia kama hujapangiwa hicho kitu, hakiwezekani. Basi hakiwezekani. Ndio. Kwa hiyo kikubwa tu, kwa vile mambo yale yashapitaga, Uache tuangalie yajayo. Ndio. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya, alafu wanawake bwana hawana mwisho. Ndio. Kila siku wanazaliwa, kila siku wanakufa, wanazaliwa. Na hata duniani sisi tumezidiwa na wanawake. Ndio. Maana wanawake wapo wengi kuliko sisi. Ndio mama. Kwa hiyo
mimi naona kabisa kwa vile kakukataa mwenyewe, ndio achana naye. Basi haina shida Mlamu, ila nakumbuka stress juu ya kumkosa kwake zilikuwaga kubwa sana, kwa sababu unajua ni muda mrefu ambao nimevumilia. Unaona bwana, kwa sababu aliniambia nikimaliza form 4 kweli, nikamsubiria mpaka kamaliza form 4, nikimaliza chuo mpaka kamaliza chuo. Mwisho wa siku unakuja kusikia kwamba anatoka na mtu mwingine. Sio kitu ambacho ni chepesi, na sio kila mtu ambaye angeweza labda kuvumilia hali kama hiyo. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana moyo yani. Ni kweli. Na kitu ambacho kilichobeba duniani hapa kuumiza moyo ni hicho namba moja. Ndio. Ushaelewa, lakini kwamba inapotokea ndo hakuna mtu wa kuizuia kwa sababu ishatokea. Ndio. Kwa hiyo kwa vile imetokea basi itabidi tupunguze stress mwamo. Tukubaliana na walisia. Tuangalie yajayo na. Au sio? Basi mimi nashukuru sana Mlamu wangu. Inabidi hapo sasa tufanye muamala ya kuondoka, maana nimekaa sana ndani peke yangu hapa. Mawazo yalikuwa mengi. Nikawa nimemwazia sana huyu mtu. Ila nashukuru sana kwa ushauri wako. Siwaze mwamo. Tuondoke zetu bwana shemeji. Nimekaa sana ndani.